Karibu tena mtazamaji wetu wa Vinei TV. Leo tumekuletea ishu moja kubwa sana kama ilivyo ada kukuandalia mambo mazuri. Leo tunakuletea ni jinsi gani unaweza kurudisha picha zako ulizozifuta kwenye simu. Haijalishi ni muda gani, unarudisha picha zote ulizozifuta kwenye simu. Na kikubwa usiwe restore simu yako. Kwa hiyo kama hujawahi kurestore simu yako, basi tambua unaweza kurudisha picha zote ambazo umewahi kuzifuta, umewahi kuwa nazo. So kuwa makini nami, nitazame twende sambamba. Like video kwa sababu tunatengeneza video kwa ajili yako. Ukilike itatupa sisi nguvu zaidi. Ukitoa comment pia itatupa motisha kwamba kuna watu wanaotufuatilia, tuendelee kufanya vitu vingi vikubwa kwa ajili yao. Kikubwa ni kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu. Ukifanya hivyo utakuwa unapata video zetu zote zinazokuja na utakuwa mwanachama wa Vinei TV. Gusa alama ya kengele kwa faida yako ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya. Twende sambamba. Nitazame kwa makini, tazama video hadi mwisho, toa comment kama una lolote. Yes, kama ilivyo ada utaingia kwenye application yetu ya playstore ili tukatafute kitu ambacho ndo kitatumika kufanya picha zako ulizozifuta zamani zirudi. Na tazama kwa makini jinsi gani unaenda kuitumia hii application ili kurudisha picha zako zote zilizofutika. Na sio kwamba tu kurudisha, pia unaweza kuzifuta kabisa, kwa sababu kama ulishawahi kuwa na picha mbaya, basi tambua zipo hadi leo. Utasearch application inaitwa disk digger, lakini ukiandika kiurahisi neno photo recovery utaikuta iko juu kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kuidownload hii application na nitakwenda kukuonesha jinsi ya kuitumia. Disk digger photo recovery. Yes, kama unavyoiona ndio hii hapa, disk digger photo recovery. Hii ndio itakwenda kutumika kurudisha picha ulizowahi kuzifuta katika simu yako. Kikubwa ninachokuomba, kama wewe ni shabiki yangu kwa muda mrefu au kama ni mpya unatazama video hii, kikubwa ni kutazama video hadi mwisho ili uielewe, kwa sababu vitu ninavyotoa mimi ni vitu bora zaidi na vinafanya wengi wasiamini kama inawezekana, hivyo kutoa comment mbaya kwamba ni uongo. Lakini huwa sitoi vitu vya uongo, ni kwamba tu mtu anakurupuka, anatazama video dakika moja, anatoa, anaenda kujaribu bila kuangalia hatua ya mwisho na kuwa vipi. Tazama kwa makini. Nitainstall application yangu ya disk digger. Yes, application ndio hii ina install. Acha kwanza nikate tuende chapo hapa, ili kwa wale mnaotumia bando tusiwamalizie hilo bando lenu. Yes, ina install kama hivi. Ni application kamoja kadogo sana, lakini kanafanya mambo makubwa. Na application hii kama simu yako imerutiwa, basi unaweza ukarudisha hata video ulizowahi kuzifuta. Lakini najua wengi hamjui nini maana ya kuruti na simu zenu hamjaziruti, hivyo itatumika tu kurudisha picha zilizofutika. Lakini mkitaka kujua nini maana ya kuruti, naomba comment ziwe nyingi kwamba mnataka kujifunza kuruti na faida na mambo ya kufanya baada ya kuruti. Ukiruti si ni ajabu tofauti na ambayo haijarutiwa. Nitatengeneza video ya kuruti ikiwa tu comment zitakuwa ni nyingi za kusema kwamba tunataka application na jinsi ya kuruti simu na vitu naweza nikavifanya. Disk digger ndio hii. As you see, ndani kupo hivi. Lakini unaachana na hizi mbwembo nyingi, kwa sababu yawezekana simu yako hujaruti. Utaminya start scanning. Itakutaka uruhusu permission, lakini kwa kuwa tunarekodi hivyo imegoma, kwa sababu haitaki kutoa permission ikiwa kuna application mbili zinatumika. Hivyo tunaenda kuizima kidogo. Hili swala sio wewe unatakiwa kufanya, ni mimi ninatakiwa kufanya. Okay, nimeshazima. Sasa wewe utaingia kama kawaida, utaminya start basic photo scan. Itakuruhusu, kisha itaanza kuscan as you see. Baada ya kuscan ni nini sasa kinatakiwa kufanya? Twende sambamba.
nitazame kiumakini, nisikilize, na ndio maana situmii hata background music ili usikie sauti yangu vizuri kabisa. Picha hizi ndizo nilizofuta kwenye simu yangu. Nilifuta zamani sana, lakini kwa kutumia application hii zote zinarudi. Acha nizibe baadhi ya picha ili isilete mbaya kwenye masuala ya network za Google. Nimetengeneza video hii for educational purpose only, na kufunza, na ndio kawaida yetu TV kufunza vitu vipya na vitu vizuri. Please, sitaki comment mbaya ikiwa hujajaribu. Jaribu kisha ujotoe comment yako. Natengeneza vitu vya uhakika. Endelea kutufuatilia ili upate mengi zaidi. Yes. Utasubiri scan kwa sababu toka uanze kutumia simu umefuta picha nyingi sana. Hivyo zitakuja picha nyingi sana ulizowahi kuzifuta. Acha kwanza nisimamishe scanning ili nikuoneshe nini cha kufanya. Ikimaliza basi utaona maneno mawili, recover au clean up. Utachagua picha yako ni unataka uifanyeje. Hizi nilizivuta zamani, nilizifuta na hazipo kwenye simu yangu. Nikidonoa picha nitachagua kuirecover au kuiclean up, kuipoteza kabisa isiwepo kabisa, au kuirudisha kwenye simu. Asante kwa kunitazama. Ciao. Asante kwa kutazama. Hii ni Play TV.